unachungulia nini kwa wenyewe? Mimi sitoi namba. Ah, sio hivyo. Wewe unajua unajua bana. Na wakati mwingine labda hata kama ni usiku tu naweza kupatia hata ka tena ka text message maybe good night. Unajua. Hapana. Sipendi tu. Aki Yumna, please just for a minute. Hey, simamisha hapo. Seriously. Hold on. Yumna, please. Hapa kuendelea nini hapo? Like seriously, Yumna, just like a moj. Yumna. Unanijua mimi. Mimi simjui huyu. Simba. Simba. Una shida gani? Wewe tu kuna mimi. Mimi nitakusaidia juu umetumia jina langu mpaka nadhaniwa mimi pia ni mmoja. Nyanyuka mama. Nyanyuka, mlango uwazi. Abu. Hey, nyanyuka. Nyanyuka twende mlango uwazi. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Hivyo tu. Nakuomba jamani mlango uwazi, nyanyuka. Nyanyuka. Tafadhali kwaheri. Angalia. Nishakwambia mimi usikae kinifuatilia. Sitaki zawadi zako hata wewe mwenyewe sikutaki. Aki check Yumna, kindly please. Any. Okay. Najua tu ni Yumna tena. Please. Kisha, kisha, kisha tuheshimiane mimi na wewe.